Aha, kwingineko mpendwa mtazamaji na kupeleka hadi kwenye sanaa ya injili hapa nchini ambako mpendwa mtazamaji, ex mume ama basi mume ambaye waliweza kupeana talaka na mwanamuziki Gloria Muliro, aliweza basi kuja wazi basi pale kwenye runinga NTV ambapo alikuwa anazungumza basi na nani? Na presenter moja ambaye anajulikana kama Matambo pale, na akaja wazi kusema kwamba angependa sana basi waweze kurejesha mahusiano ama waweze kureconcile na mwanamuziki Gloria Muliro. Lakini unapata kuna tamaduni fulani, kuna laana za kifamilia fulani ambazo anasema kwamba hazinge mruhusu. Basi tuzije tuzungumzie Eric Omba ambaye ni nani, ni ex boyfriend ama ex husband, actually ex husband wake Gloria Muliro, ambaye aliweza kuja wazi na kuzungumza pale kwenye runinga akisema kwamba kuna mambo mengi tu ambayo angependa ama kuna sababu nyingi zingefanya aweze kurudiana na mkewe wa awali Gloria Muliro, lakini pia alikuwa ni mtu basi hawezi fanya nini, hawezi submit kwa mke, kwa mume wake. Alright, basi na maneno rasmi aliweza kuzungumza yalikuwa ni haya. Reconciling with Gloria Muliro was very possible, but there was some spiritual issues that prevented that. I was willing to apologize and seek out a reconciliation, but her family altars and generational curses could not allow her to stay in one marriage. Basi ilikuwa ni Gloria Muliro's ex or Branda ha ambaye alisema ni foolish for breaking her marriage. Hey mpendwa mtazamaji, kumekucha. I say, tafuteni ubuyu, tafuteni juicy, manake hapa hivi kuna ubuyu. Mambo ndivyo yalivyo hivyo. Na mimi ndo nashangaa katika mapenzi. Utaangalia tamaduni za mtu. Manake ukija kuniambia ni swala la tamaduni, ina maana kuna mambo fulani unayaamini. Na mimi najua iwapo jambo halijaweza kutokea, basi mambo ya kuamini jambo halijaweza kutokea, hiyo inakuwa ni mambo siwezi nikaelewa. Kwa hivyo hapa hivi Eric anaamini kwamba kuna nini? Kuna spiritual barriers ambazo zilifanya yeye asije akarudiana na mke wake nani, Gloria Muliro. Na pia akasema hivi kwamba Gloria Muliro alikuwa, unapata kwamba she really failed purely because there was no submission from his ex-wife. I mean he failed. Kwa sababu he failed kureconcile na mke wake pia. Kwa sababu kulikuwa hamna submission kutoka kwa mkewe. Hey, I say, wanasema ikija kwa mume jamani mpe vya kwake. Au vipi? Mpatie vyote vyote. Hivyo ndivyo kuko mpendwa mtazamaji. Kwa hivyo iwapo ulikuwa unajiuliza, je, Gloria Muliro kulienda vipi? Eric kulienda vipi? Mbona hawajarudiana? Basi Eric kashatuambia kinaga ubaga kwamba yeye amekosa kurudiana na mkewe kwa sababu kumekuwa basi kuna spiritual barriers, na pia Gloria mwenyewe alikuwa hasubmit kwake kama mke wake. Gonga notification bell, hakisha umeweza kusubscribe mpendwa mtazamaji, manake nimekuambia niko hapa kwa ajili yako. Pia tuachie na comment yako, tuambie je, swala hili jamani kwako unaona ni vizuri kuamini swala la tamaduni kwa sababu tu kwamba unaamini kuna nini, kuna spiritual ama kuna spirit ambazo zinafuata familia ya kina mume wako ama mke wako, ndio sababu inaweza fanya usije ukarudiana na mke wako ama mume wako? Mimi sijui, utakuwa unatuachia comment yako pale. Manake pia ningependa nijue ni kipi hicho ungependa cha umbea aweze kuwa anakufanyia wakati ujao. Usije ukaenda mbali mpendwa mtazamaji, nimekuambia niko hapa kwa ajili yako. Hadi wakati mwingine, usije ukaenda mbali.